Baraza la Mitihani la Tanzania limeidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika tarehe 11 na 12 Septemba mwaka 2019. Katika mtihani huo, jumla ya watahiniwa 947,077 wa shule za msingi walisajiliwa kufanya mtihani huo, wakiwemo wasichana 495,937 sawa na 52.37%, na wavulana 551,110 ambao walikuwa ni sawa na 47.63%. Kati ya watahiniwa waliosajiliwa, watahiniwa wenye mahitaji maalum walikuwepo 2,678 ambao ni sawa na 0.28%. Watahiniwa 933,369 sawa na 98.55% ya waliosajiliwa ndio waliofanikiwa kufanya mitihani hiyo. Kati ya hao waliofanya mitihani, wasichana walikuwa 489,966 sawa na 98.80%, na wavulana walikuwa 443,403 sawa na 98.29%. Lakini watahiniwa 13,708 hawakuweza kufanya mitihani hiyo kwa sababu mbalimbali, zikiwemo za utoro pamoja na ugonjwa ambao ni 1.45%. Kwa ujumla, hali ya matokeo inaridhisha, kwani jumla ya watahiniwa 759,737 kati ya watahiniwa 933,369 waliotunukiwa matokeo wamefaulu mitihani hii. Watahiniwa hawa wamepata alama 100 na zaidi kati ya alama 250 walizotakiwa kuzipata.